guys, muko niko aje akina wa mi tiki, lakini ndo ndawa ati ni chunie ndawa ya corona. Mbulu angalie ni hidyo ndawa ya corona wangkulo hivyo uwari wateka na ya kampu saidi zetu kwa na zanakuu kampi atinaishi mutajua, mutaziona it's good mwakula hivyo, hatu uwezi shiko na corona ni hivyo tu uwezi you come and see what you see yes as you know the cure of corona that is then yeah don't come